Leo nafanyia surprise, tutakuwa na ndugu Ayubu. Kama tunavyomshuhudia Ayubu ni kijana anayekuja vizuri. Mtapokea aminini kwa sababu mimi namwamini kabisa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa. Najua hii kitu ni tamu sana. Na wengi wataitaka sehemu mbalimbali. Baada ya sisi kumweka wakfu hapa, tukisha fika mahali tukafanya hivyo, naamini watamhitaji sehemu mbalimbali, kwa sababu ni chombo kizuri, kitamu kabisa. Kinaleta ile aradha ambayo tunataka kabisa, ujumbe halisi wa William Marion Branham. Bwana Yesu abariki kwa wingi. Namshukuru Mungu kwamba niko miongoni mwenu tena. Sio rahisi kusimama hapa na wala pazoeleki. Bwana abariki sana. Ni rahisi ukiwa umekaa huko, lakini ukisha kuja upande wa pili huku hapako hivyo. Bwana abariki. Naomba kwamba mtaniombea. Nakumbuka wiki iliyopita wakati mzara nipigia simu ananiambia utasimama Jumapili. Niliitikia sawa, lakini mara baada ya kuitikia sawa tumbo likaanza kuvurugika. Nikasikia mwili wote unauma. Ikabidi nimpigie tena simu. Kaambia kwani Jumapili hautakuwepo? Akasema nitakuwepo. Kaambia basi endelea na watu wako. Lakini hali haikuwa hali. Bwana abariki sana. Kwa naomba kwamba mniombee. Sina chochote kile, nahitaji tu msaada wa Mungu, kwa sababu hii ni sauti ya Mungu iliyorekodiwa na inapaswa ijirudie kwa jinsi ilivyoletwa. Bwana bariki sana. Kwa naomba kwamba mtaniombea na mimi nitawaombea, ili ibada hii ikapate kuwa ni ibada ya baraka. Tutafungua pamoja Marko 10 mstari wa 17 hadi mstari ule wa 22. Marko mtakatifu sura ya 10 mstari wa 17 hadi mstari wa 22. Tuombe. Mpenzi wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu ambaye unatupenda. Unatupenda bila kuangalia tunayoyatenda. Wewe umetupenda tu tangu mwanzo. Na hata ulituchagua kabla kuwekwa misingi ya dunia, ukatuita, na ulipotuita ukatutakasa, na ulipotutakasa ukatuhesabia haki, na ukatujaza na Roho Mtakatifu, na ukalitenga neno lako kwa ajili ya kizazi hiki, ukijua kwamba ikifikia wakati ambapo itatupasa toke tumboni mwa mama zetu, tungelikuja na kutembea tembea katika mitaa fulani, kisha tungeushika ujumbe huu, tungeuamini kwa mioyo yetu yote, na tungetenda yale ambayo ungetaka sisi tutende. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa sababu sio akili zetu, hamna akili ya kibinadamu ambayo ingeweza kuamini ujumbe wa aina hii, bali ni akili ya kiungu inayokutana na ujumbe wa kiungu, ndipo vyote vinaamini kitu kama hiki. Tumekusanyika kutoka mashariki, kutoka magharibi, tumekuja mahali hapa Bwana Yesu Kristo. Hatujaja kuonana mmoja kwa mwingine, wala hatujaja kusalimiana. Kama kuna mmoja wetu aliyekuwa na wazo la jinsi hiyo, na hebu aliweke kando, kwa sababu mahala hapa ni mahala patakatifu, mahali ambapo wewe ungelikuja na kufanya operation ndani ya nafsi zetu, mahali ambapo wagonjwa wangelikuja na kupona, mahali ambapo waliochoka wangepata kipumziko lao, walio dhaifu wangeinuliwa tena. Ndiposa Bwana ulisema tungelikuja kanisani tuje kwa kicho, kwa sababu ni mahala ambapo wewe unakuja na kuzungumza na sisi. Tunakushukuru kwa yote ambayo umetenda katika maisha yetu, na kwa mengi mema ambayo umewazia kutenda katika maisha yetu, japo tusingeweza kuyahesabu baraka moja moja, lakini Bwana tunakushukuru tu kwa yote. Changamoto zote tunazozipitia na majaribu yote tunayoyapitia, wewe ulisema yana thawabu. Yana thawabu kuliko dhahabu ambayo inapitishwa kwenye moto ili uweze kuthibitika kwamba ni halisi. Na sisi ulisema tunazidi hata hiyo dhahabu, na ndio maana tunapitia kwenye majaribu makali, tunapitia kwenye kunenwa vibaya, kwenye kurudishwa nyuma, tunapitia maisha magumu ya kiuchumi, ili Bwana Yesu kilichoko ndani yetu ambacho kina thamani kuliko dhahabu
kiweze kuthibitishwa. Tunaomba tena asubuhi ya leo, kama ikiwa ni mapenzi yako, utaruhusu tena malaika wako azamu aje na asimame nyuma ya mimbara hii, na atuhudumie tena kwa njia ya kiajabu, kwamba ataniondoa mimi njiani, atamuondoa ndugu njiani, ataondoa kila mtu njiani, ili anayenena na anayesikia wakapate kuwa ni kitu kimoja. Ondoa kabisa mawazo yetu ya udhaifu na kuchoka kwetu kote. Baba, tunakuja mikononi mwako, tunaenda kuyasoma maandiko yako ambayo wewe ulisema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yako hayatapita kamwe. Njoo tena usome pamoja nasi, njoo utubarikie tena Bwana. Tunaomba Bwana kwamba neno lako litakapokuwa linasomwa na tutakapokuwa tunarudia kunukuu yale ambayo nabii wako aliyasema, Bwana, kitu fulani kitendeke katika kusanyiko hili. Jambo fulani litendeke ndani ya nafsi yangu, jambo fulani litendeke ndani ya nafsi ya dada. Baba Mwenyezi, naomba kwamba siku ya leo ibada hii ikapate kuwa ni ibada yangu, ibada hii ikapate kuwa ni ibada ya ndugu, kwamba hata mguso mmoja mdogo tu ungelibadilisha maisha yetu. Tunahitaji kitu kimoja tu, iwe ndio siku yetu ya leo ambapo tutasikia ile sauti pole iliyomwendea yule aliyekuwa mlemavu miaka 30 na kadhaa, ikamwambia jitwike godoro lako uende. Bwana, tunahitaji sauti kama hiyo tena asubuhi ya leo, kwamba tutajitwisha magodoro yetu tuende, tuachane na taabu za dunia na mambo yote yaliyotusumbua kwa muda mrefu, tuseme tangu wakati ule jambo fulani lilifanyika. Njoo tusaidie tena Bwana Yesu, utupee ya kimbinguni sawa sana ahadi ya neno lako, kwa kuwa tumeomba ni kwa jina Bwana Yesu Kristo, amen. Marko 10:17-22. Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja, enenda ukauze ulivyo navyo, wape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Mungu naongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake. Tuketi. Bwana Yesu Kristo awabariki kwa wingi. Nitakuwa na ujumbe ambao nafikiri tuliwahi kuwa nao mahali hapa, unaitwa kukutana na Bwana Yesu Kristo au kukutana na Mungu. Mungu awabariki sana. Sote tunaifahamu hadithi hii ya kijana tajiri. Alikuwa ni kijana ambaye amefanikiwa kwa mambo yake ya kawaida. Bwana bariki sana. Kifedha hakuwa na shida yoyote, kwa hiyo Mungu alimfanikisha. Nabii anasema si ajabu alilelewa chini ya wazazi walio wema. Ina maana alikuzwa chini ya wazazi ambao walimpa maonyo mazuri na akazishika amri za Mungu na akawa na maisha ambayo yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo walimfunza namna ya kuwa na adabu nzuri anapokuwa mbele za watu na anapokuwa anafanya kazi. Kwa hiyo hata mambo yake ya kiuchumi yakaenda vizuri. Bwana bariki sana. Na hawakuishia tu kumfundisha habari ya mambo ya kiuchumi au habari ya kibiashara, lakini hata hivyo walimfundisha jambo lililo kuu: kumjua Mungu wa kweli. Bwana bariki sana. Kwa sababu haitoshi tu kumfundisha mtoto mambo ya shuleni wala mambo ya kiuchumi, lakini inakupasa kumfundisha mambo ya kimbinguni pia. Kwa hiyo mtoto huyu au kijana huyu alijaliwa kupata ya kimbinguni na ya duniani. Bwana bariki sana.
na alifanikiwa kuyashika, kwa sababu watoto wana tabia ya kushika kile wanachofundishwa. Kwa hiyo kwa sababu alifundishwa katika njia njema, alishika vizuri kabisa na akawa ametia nanga. Bwana bariki sana. Kwa hiyo kwa habari ya Torati, yeye angeliweza kumkalisha kuhani akamwambia mimi nimeishika Torati. Bwana bariki sana. Kwa sababu hakuiba wala hakuzini wala hakumshuhudia jirani yake uongo wala kufanya jambo lolote lilokuwa baya. Bwana bariki sana. Kwa hiyo kwa kuzishika amri, alizishika vizuri kabisa. Bwana bariki sana. Kwa hiyo tunakuja tu kwa bibi harusi wa wakati huu. Bwana bariki sana. Yeye naye amefunzwa vizuri. Ameuamini ujumbe wa saa. Anamwamini nabii William Marion Branham. Anaziamini jumbe. Anamwamini mchungaji. Anawaamini mashemasi. Anahudhuria kanisani. Anatenda kila kitu sawa na ujumbe. Bwana bariki sana. Kwa hiyo hana tofauti na huyu kijana tajiri. Huenda yeye akapungukiwa tu fedha, lakini anashika kama huyu kijana alivyoshika. Bwana bariki sana. Lakini kwani hiyo ndio ilikuwa mwisho? Haikuwa mwisho. Lakini ilibidi akutane na Bwana Yesu. Na huo ndio ujumbe ambao niko nao asubuhi ya leo. Kuna kitu kinaitwa kukutana na Bwana Yesu. Bwana bariki sana. Yawezekana umeamini ujumbe kwa muda mrefu au umekuwa mwaminio wa muda mrefu, lakini hujawahi kukutana na unachokiamini. Bwana bariki sana. Umesikia habari za William Marion Branham. Umesikia shuhuda za mchungaji Robert L. Tano. Mara nyingi unaona kama ni hadithi au labda sio hadithi. Ni kwa sababu hujakutana na hicho kitu unachokiamini. Bwana bariki sana. Na kwa nini usikutane naye? Huyu kijana Mungu hakumwacha aishie kupata tu haya ya kawaida. Bwana bariki sana. Na wala Mungu afurahishwi sana na sisi tu kuishia kwenye hii hatua ya kawaida. Kwamba tumeamini ujumbe sawa, tunakuja ibadani sawa, tunasoma jumbe sawa, tunafanya maombi sawa, lakini bado tunapungukiwa. Bwana bariki sana. Kwa hiyo kijana tajiri alipungukiwa na kitu kimoja. Hem, turudie kusoma. Anasema hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, "Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele?" Bwana bariki sana. Kwa sababu kuyajua maandiko sio uzima wa milele. Kuzijua nukuu sio uzima wa milele. Kujua ujumbe sio uzima wa milele. Bwana bariki sana. Wakati nabii Branham yuko uwanjani, wakati anahubiri, huenda angelitaja 7,000 badala ya 700. Kwa hiyo hakuyajua hata maandiko vizuri, wala hakuijua nafuzi ya Kigiriki vizuri. Lakini aliwaambia jambo moja, mimi siyajui maandiko vizuri, lakini namjua mwandishi. Bwana bariki sana. Kwa sababu kumjua yeye ndiyo uzima. Sio kujua habari zake, sio kujua maandiko yake, lakini kumjua yeye. Bwana bariki sana. Na sisi tunamshukuru Mungu kwa kizazi hiki kuwa na nabii ambaye hakuyajua maandiko, yeye alimjua mwandishi wa maandiko. Bwana bariki sana. Kuna tofauti kati ya kuyajua maandishi na kumjua mwandishi wa maandishi. Bwana bariki sana. Kwa sababu Biblia ni ujumbe wa mapenzi. Ni barua ambayo mtu anamwandikia mpenzi wake. Mungu Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mpenzi wetu anatuandikia jambo fulani. Bwana bariki sana. Kwa hiyo ukiokota barua hauwezi ukaielewa. Kwa sababu umekutana na barua mahala fulani ukaokota. Ukasoma. Haitakuingia vizuri sana. Kwanza humjui aliyeiandika, halafu pili haiji kwako. Bwana bariki sana. Ndio maana kuna watu wamekutana na ujumbe, wakasoma jumbe, hawajaelewa na wala hazijawafanyia chochote. Kwa sababu kwanza hawamjui mwenye ujumbe na wala ujumbe hauji kwao. Bwana bariki sana. Lakini kwa sababu barua inatoka kwa mtu na mpenzi wake ambao wanajuana kwa namna fulani,
kuna muunganiko mwingine usio wa kawaida ambao umewaunganisha. Zile roho zao zimeshikana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hata akiandika jambo fulani, Bwana bariki sana, akasema mpenzi nimekumiss, leo sitakuja nyumbani ila nitakuwepo. Imeisha. Bwana bariki sana. Na wao watachukua Biblia hii, watafungua, watasoma Ufunuo 6. Na alipofungua muhuri wa kwanza, akatoka farasi mweupe, na aliyempanda anauta, akatoka apate kushinda, na akashinda. Imeishia hapo. Hawatajua farasi mweupe ni kitu gani, wala mpanda farasi ni kitu gani. Bwana abariki sana. Ndio maana hawajui kitabu cha Mwanzo ni nini, wala kitabu cha Ufunuo ni nini, kwa sababu Mwanzo ndiko kinaonyesha shetani aliingiaje, na mwishoni Ufunuo kinamfunua. Bwana bariki sana. Kwa hiyo hata hawajui chochote, kwa sababu hawana uhusiano. Bwana bariki sana. Kwa hiyo nabii wetu hakujua sana maandiko, ila alimjua mwandishi wa maandiko. Kwa hiyo aliweza kumwambia, hapo nilisema hivi, lakini hasa nilichomaanisha ni hiki. Bwana bariki sana. Kwa hiyo kijana tajiri kwa habari ya Torati alijua vizuri, lakini hakumjua mwandishi wa Torati. Kwa hiyo aliona amepungukiwa. Kuna talalila nyingi. Bwana bariki sana. Akaona kuna kitu kinamisi. Akatamani kukutana na huyo mwandishi wa hiyo Torati. Bwana bariki sana. Ndipo anasema Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri? Na Yesu alijua anazijua amri. Bwana bariki sana. Na sisi tunajua unaujua ujumbe. Tunajua wewe ni mwaminio. Tunajua wewe ni bibi harusi. Tunajua unampenda Nabii Branham. Lakini swali leo ni, uliwahi kukutana na hicho kitu ambacho nabii alikuwa anakihubiri? Hivi hicho unachokiamini umewahi kukutana nacho? Bwana wabariki sana. Tumekizungumzia kwa muda mrefu sana. Tumekinena kwa muda mrefu sana. Lakini je, umewahi kukutana nacho? Ndilo swali la ujumbe wa leo. Wazijua amri? Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, mwalimu, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Bwana bariki sana. Tutakuuliza tu, umebatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo? Ndio. Unamkubali Nabii William Branham kama nabii wa kizazi? Ndio. Unakusanyika kusanyiko gani? Fulani. Mchungaji wako ni nani? Ni fulani. Je, hayo ndio yanatosha? Bwana bariki sana. Inabidi ujumbe ukukazie macho. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa neno moja. Bwana bariki sana. Unapungukiwa kitu kimoja, na hicho ndio kinakufanya unakuwa tofauti na yule aliyeona. Bwana bariki sana. Yesu akasema, kamwe usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuona. Kwa maneno mengine, hauwezi kuufahamu ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, yawezekanaje mtu mzima kama mimi niingie tumboni mwa mama yangu nizaliwe upya? Akamwambia, upepo unavuma. Bwana bariki sana. Haujui unakotoka wala unakoenda. Bwana bariki sana. Na ndivyo ilivyo mtu ambaye amefanyaje? Amezaliwa mara ya pili. Yeye ni kitu kingine kabisa, kwa sababu yeye anajua anachokiamini. Bwana bariki sana. Nataka tutoke kwenye uaminio wa historia. Uaminio wa nadharia. Moto wa kuchorwa hautakutia joto. Bwana bariki sana. Inatakiwa uwe na moto halisi. Bwana bariki sana. Akasema, umepungukiwa neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote. Na hapo ndipo tabu ilipo. Kuuza unavyovimiliki. Unamiliki marafiki, unamiliki biashara, unamiliki kazi, unamiliki WhatsApp, unamiliki Facebook, unamiliki Instagram, unamiliki YouTube. Ujumbe nakwambia, kauze vyote ulivyo navyo, kisha njoo.
Je, nitaacha kukesha YouTube nikeshe kwenye ujumbe? Unaona YouTube inakuwa ni tamu kuliko ujumbe. Unaona Facebook inakuwa ni tamu kuliko ujumbe. Unaona WhatsApp inavutia kuliko ujumbe. Hata imefikia hatua shetani hahangaiki sana, kwa sababu ameshaweka milango mingi ya kuzimu. Kama hujaingia WhatsApp, sisemi WhatsApp ni kuzimu. Bwana bariki sana. Lakini nikisema kuzimu, wewe unayeelewa ni kuzimu unaelewa. Bwana bariki sana. Kwa sababu kila kitu kina pande mbili. Hata wembe wewe mwembamba kiasi gani una pande mbili. Bwana bariki sana. Inategemea unaitumia kwa upande upi. Bwana bariki sana. Mfano kama kijana wa leo atakuwa na Facebook. Kwa siku inaweza ikatumia masaa yake mawili au matatu kwenye masaa 24. Lakini akashindwa kupata nusu saa ya kufanya maombi, wala dakika 10 za kusoma neno. Bwana bariki sana. Kwa hiyo atakuwa anasikia tu habari za kimbinguni au habari za Mungu, lakini huyo Mungu hawezi akakutana naye, kwa sababu wanatembea katika kambi mbili tofauti. Bwana bariki sana. Huyu kijana alikuwa na vitu vingi. Hivi unafikiri umaarufu aliyokuwa nao au na pesa alizokuwa nazo kwamba Kristo alimaanisha akauze kabisa, yani abaki akawa ombaomba? Kwamba ndio ujumbe unataka tufanye hivi? Kwamba yani akauze kabisa, yani arudi ni ombaomba ndio ufalme wa Mungu unaenda kwa jinsi hiyo? Hapana. Kuna vitu alikuwa anavimiliki. Bwana bariki sana. Kuna mambo alikuwa nayo ilibidi ayaache ili akutane na Bwana Yesu. Bwana bariki sana. Ndio maana Yesu akamwambia, enenda ukauze ulivyo navyo vyote uwape maskini. Ndio maana hata ni ngumu kuimba ule wimbo, yote namtolea Yesu. Kuimba kabisa yote kwa Yesu. Yaani moyoni wewe mwenyewe unasikia bado. Kwamba yote kabisa, yote umetoa. Moyoni tunasikia swali na kwambia bado. Bwana bariki sana. Kauze ulivyo navyo vyote uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Kwa maneno mengine, achana kushughulikia na mambo ya ulimwengu, shughulika na mambo ya Mungu. Si mnalijua lile andiko, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Bwana bariki sana. Kama ukitokea mchango fulani kanisani unatoa, kama ni ujenzi unatoa, kama sijui ni kitu gani kwa pasta unafanya, jambo fulani sijui vyombo vinasumbua umenunua, unafikiri moyo wako utakuwa wapi? Si kanisani. Kwa sababu umewekeza, kuna vitu umevifanya kanisani. Kwa hata ukiwa mashambani utawazia wapi? Kanisani, kwa sababu hazina yako iko huko. Lakini hutoi fungu la kumi, hutoi sadaka, hushiriki ibada, wala usaidii chochote kanisani. Moyo wako utakuwa hapa? Hauwezi ukawa hapa. Bwana bariki sana. Enenda ukauze vyote ulivyo navyo uwape maskini, nao utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Bwana abariki sana. Sasa nilikuwa naweka msingi ili tuzungumziane mambo yetu. Tutasoma ujumbe wa Elia na sadaka ya unga wa mwaka 60 mwezi wa 3 tarehe 10. Elia na sadaka ya unga. Bwana abariki. Nabii anasema, unakumbuka ilikuwa Zekaria nyumbani kwake, ambaye alikuwa mwaminifu na wa kweli, akingojea Mungu awape mtoto, na malaika Gabrieli alikuja nyumbani. Ilikuwa ni Bikira Mariamu, ambaye alikuwa ameishi maisha masafi na yasiyo na doa, na akingojea ahadi ya Mungu ambaye yeye alimtumia malaika. Bwana bariki sana. Nitarudia. Unakumbuka ilikuwa ni Zekaria nyumbani kwake. Malaika walimtembelea wapi? Nyumbani kwake. Ambaye alikuwa mwaminifu na wa kweli, akingojea Mungu awape mtoto.
Na malaika Gabrieli alikuja nyumbani. Ilikuwa ni Bikira Mariamu ambaye alikuwa ameishi maisha safi na yasiyo na doa, na akingojea ahadi ya Mungu ambaye yeye alimtumia malaika. Paragraph ya 64. Anasema unaongea juu ya kuzunguka na ulimwengu. Ndio hayo mambo, Facebook, WhatsApp na vitu kama hivyo, na biashara na siasa, na kubembana na ulimwengu, na kisha unatarajia kuona malaika na kufanyiwa miujiza yako nje ya mpango wa Mungu. Bwana bariki sana. Kuna vitu tunavifanya kwenye nyumba zetu ambavyo viko nje na mpango wa Mungu. Usitegemee hata siku moja nguzo ya moto ipite hata kwa bahati mbaya ndani. Hata kama ni mchungaji amekuja nayo, itaishia nje, kwa sababu viko nje ya mpango wa Mungu. Bwana bariki sana. Anasema lazima uishi sawa. Ukiishi sawa, malaika kuja kukutembelea nyumbani ni jambo la kawaida. Lakini ninavyoongea hivyo, hata kwenu ninyi inakuwa ni gumu. Ni kama sivyo naongea kitu ambacho ni kigeni, ni kama kitu ambacho hakiwezekani, lakini ndio ujumbe tuliouamini. Mwaminio kuona nguzo ya moto au kutembelewa na malaika au kukutana na Mungu linatakiwa liwe ni jambo la kawaida. Lakini sasa hivi ni jambo gumu kiasi kwamba hata linavyohubiriwa hapa ni kama ni hadithi fulani hivi. Bwana bariki sana. Anasema lazima uishi sawa. Safisha nyumba. Safisha tabia zako. Safisha mambo ya ulimwengu. Ondoa karata zako na ushirika wako wa kidunia. Jiandae, na ndipo malaika wa Mungu anaweza kuzungumza na kusema. Hii sio kwa wahuduma, hii ni kwa mwaminio yeyote yule. Bwana bariki sana. Usiogope, ni mimi, kisha mambo yanafanyika. Bwana bariki sana. Ukisoma kwenye ujumbe wa heshima, nabii anasema kulikuwa kuna nyumba moja ya dada Bruce. Walijiweka sawa tu na walikuwa ni waaminio. Nguzo ya moto ilikuja ikafika ndani ya ile nyumba, ikaingia kwenye chumba fulani. Hiyo nyumba ilikuwa imejengwa namna fulani kwamba kuna chumba ambacho hamna nuru inaweza kaingia. Mwanga hauwezi kutoka nje. Kwa hiyo kulikuwa na giza, halafu nguzo ya moto ikaje ikasimama mahala pale. Ilisimama, sio inasimama na kuondoka, hapana. Waliiona mpaka wakaenda kuitana, wakaja wakaiona, na nabii anasema ilikaa pale lisaa lizima. Bwana bariki sana. Kisha wakaenda kumuita ndugu fulani, na alikuwa jirani hapo, naye aje ashuhudie kile kilichotokea. Ni kwa nini nyumba ilisafishwa? Mambo yalikaa sawa, na ndipo Mungu alitokea. Bwana bariki sana. Utanielewa tu. Ni kama unielewi, lakini utanielewa tu. Kuenda nje ya kambi wa mwaka 64 mwezi wa 7 tarehe 19 jioni. Ujumbe unaitwa kuenda nje ya kambi. Paragraph ya 57. Sikiliza nabii anachosema. Miaka 300 iliyopita, mtu angeweza kukutana na Mungu karibu kila mahali. Karibu kila mahali. Mtu angekutana nani? Na Mungu. Ilikuwa ni jambo la kawaida kwa mwanadamu kukutana na Mungu. Lakini mbona hawakutani naye leo? Bwana bariki sana. Sijui mnanielewa? Yaani kukutana na Mungu, kukutana na malaika ni jambo la kawaida kwa mwaminio. Na miaka 300 iliyopita ilikuwa ni karibu Mkristo yote angekutana na Mungu kila. Sasa kwa nini leo? Kwa nini? Kwa nini hatukutani naye? Bwana bariki sana. Ina maana mambo fulani hayako sawa. Kama mambo yangekuwa sawa, ingelikuwa ni jambo la kawaida kukutana na ndugu na kumwambia ndugu, kaa nikushuhudie. Wiki iliyopita nilikuwa mahala fulani, kwenye kichaka fulani, nikaenda kuomba, jambo fulani la ajabu lilinitokea. Kisha nikaona nuru ya kimbinguni ikaja. Tukafanya ushirika 1, 2, 3. Na wakati anakusimulia jambo hilo, kwa sababu wewe ni mwaminio na ndani yako kuna uaminio, kitakwambia hicho ni kweli. Kwa sababu mwaminio anakinasa mawimbi cha mbinguni, anajua kama anachoambiwa ni kweli au sio kweli.
Kwa hiyo akikusimulia habari za kimbinguni, una uwezo wa kusema ndugu yangu, hiyo ni kweli. Na wewe unakuwa umeona pamoja na yeye aliyeona, japokuwa haukuwa mahali pale, lakini alivyosimulia unasema hiyo ni kweli. Kujakaa sawa nakutana na ndugu mwingine anakusimulia mambo ya kiungu aliyokutana nayo. Lakini leo hii hakuna. Bwana bariki sana. Kuna shida. Nukuu tunazo, maombi tunafanya, jumbe tunasoma, lakini hatujakutana naye. Bwana bariki sana. Anasema ilikuwa ni jambo la kawaida kwa mwanadamu kukutana. Lakini mbona hawakutani naye leo? Kuna watu zaidi maelfu mara maelfu na mamilioni ya watu wengi zaidi kuliko waliokuwa miaka 3000 iliyopita. Na hata hivyo, Mungu ni kitu fulani cha kale kilichozungumzwa, historia fulani ya kale. Lakini ujumbe hauko hivyo. Madhehebuni tungesema ni sawa. Lakini kwa waaminio haipaswi kuwa hivyo. Kuwa na Mungu wa historia. Bwana bariki sana. Yaani ukiongelea habari za mambo ya kiungu kiungu mpaka unasema hawa watu wanatunga au ni wachawi. Bwana bariki sana. Ni kwa nini? Kwa sababu hawakutani naye. Pasta Adamu anapenda kutumia kauli hamtaki. Mungu awabariki sana. Anasema wao hawakutani na Mungu uso kwa uso kama walivyofanya miaka mingi iliyopita. Kama nilivyosema 3000. Yapata miaka 3000 iliyopita hawakutani. Si jambo la kawaida kwa mtu kukutana na Mungu. Kama mtu akizungumza juu yake anadhaniwa ana kichaa. Mungu gani uliyekutana naye? Umemuona wapi? Amekufanyia nini? Unaweka gani kama hujakutana na pepo? Mtu ambaye hana akili. Ni jambo lisilo la kawaida sana kwao. Lakini inapaswa liwe ni jambo la kawaida. Bwana bariki sana. Kwa hiyo ukiona mambo yako jinsi hii, ujue kuna kitu fulani hakiko sawa. Bwana bariki sana. Kuna tofauti ya mtu aliyekutana na Mungu na mtu anayesikia habari za Mungu. Tofauti kabisa. Hata tunavyosema Mungu ni mwema, kwa yule aliyekutana naye anajua tofauti. Tofauti na huyu ambaye hajakutana naye. Na ukikutana naye kuna jambo fulani litatendeka ambalo ni la tofauti kabisa. Halafu haijalishi umri. Utamtumikiaje usiyemjua? Utakuwaje na imani na huyo mtu ambaye hujawahi kukutana naye? Kwa sababu nabii alihubiri ujumbe mmoja wa tai akitaharisha kiota chake. Anasema wakati mama tai anapokuwa anajiandaa kwa ajili ya makinda yake, anaandaa kitanda kizuri ambacho kinakuwa na miba, lakini ile miba muda huo haionekani. Anaenda anachinja au analalua sungula, anachukua manyoya ya sungula, anakuja anayaweka kwenye kitanda cha kinakuwa ni kitanda cha manyoya. Bwana bariki sana. Na kikisha kuwa kitanda cha manyoya kinakuwa kimewekwa juu kwenye majabali ambako kuna hali ya hewa safi. Na pia kitanda kiko safi. Lakini watoto wakishaanguliwa, anaanza kuwalisha nyama. Bwana bariki sana. Lakini asipowafanyia jambo fulani, hawa watoto hawatakuwa tai. Watakuwa ndege kama ndege wengine. Bwana bariki sana. Hata kama walizaliwa na mama tai, lazima jambo fulani lisilo la kawaida lifanyike. Kuamini ujumbe haitoshi. Kuja kanisani haitoshi. Lazima jambo fulani lisilo la kawaida lifanyike. Bwana bariki sana. Kwa hiyo mama tai ingawaje ana hakika amezaa hawa ni tai, lakini hawatakuwa tai mpaka jambo fulani la kikatili lifanyike. Asipofanya hivyo watabaki kuwa ni ndege wa kawaida. Bwana bariki sana. Sikia, bibi harusi ana mamlaka kuu
Kwa sababu hata Danieli aliambiwa enenda zako Danieli, mambo haya ni kwa ajili ya watu wa wakati wa mwisho. Kwa sababu watu wa Mungu wa wakati wa mwisho watatenda mambo makuu. Kuna wakati wa mwisho zaidi ya huu? Hapana. Huu ndio wakati wa mwisho. Kuna bibi harusi zaidi ya sisi? Hapana. Sisi ndio bibi harusi. Kwa nini mambo makuu yafanyiki? Tuna ujumbe sahihi, tuna wahudumu sahihi, tuna neno sahihi, lakini mambo hayafanyiki. Kuna kitu fulani hakijafanyika. Ndio maana mambo yako jinsi yalivyo. Kwa ili tai aliyezaliwa awe tai, lazima kiota kivurugike kwanza. Bwana abariki sana. Nabii anasema tai huyu anachokifanya, anatandaza mbawa zake. Bwana abariki sana. Watoto wanaanza kuangalia. Ndio maana maandiko yanasema mtakeni sana Mungu na nguvu zake. Lazima uzijue nguvu za Mungu. Ili unapopata shida ujue ni na Mungu anayeweza mambo yote. Ndio maana maandiko yanasema aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliyeko nje. Lazima uwe ukuu ujue. Ndipo tai atatandaza mbawa zake, yale mabawa yakiwa ni marefu sana, na watoto wataangalia kutoka mashariki hata magharibi, watasema hakika yangu mama yangu ana uwezo. Hata nikidondoka kwenye hili jabali, mama yangu ana uwezo. Ana uwezo wa kuniinua tena, kwa sababu macho yangu yameona mbawa za mama. Ni Wakristo wangapi wenye ushuhuda wa uwezo mkuu wa Mungu? Ni wachache. Hawajawahi kufikia kwenye pointi ya kuona nguvu za Mungu ili waweze kumtumainia. Mungu awabariki sana. Atainua mbawa zake, atazitandaza kabisa. Watoto wataona, watasema huyu ndiye. Huyu ndiye mama yetu. Japokuwa tuko juu, hata tutakapokuwa chini, mama ana uwezo wote. Hatua ya pili tai anayoifanya ili kuyageuza makinda yake yawe tai, nabii anasema anatoa mungurumo, anatoa mlio. Watoto wanausikia ule mlio. Ndio maana mwaminio lazima ale neno, lazima asikilize kanda, aijue sauti ya nabii, aujue ujumbe wa saa, azijue siri zote. Bwana abariki sana. Huo ndio mlio ambao mama tai anakuwa anatoa. Anatoa mlio ambao watauelewa, kwamba wanangu wataelewa. Wanazijua nguvu zangu, wanaijua sauti yangu. Inakubidi umjue Mungu katika nguvu zake, kwamba anaweza kufanya jambo lolote. Wakati ambapo mambo yamekuwa magumu kanisani, mambo yamekuwa magumu kazini, mambo yamekuwa magumu nyumbani, unamjua uliyemwamini. Unajua anaweza kufanya jambo lolote dakika yoyote, ikiwa tu utamwamini, kitu fulani cha kiungu kitatendeka. Lazima umjue. Ukishazijua nguvu zake, ukalisoma neno lake kwa wingi, likaingia ndani yako vizuri, hata kama akija ni mwaminio anahubiri ujumbe wa kupotosha, kwako itagoma, kwa sababu sauti ya mama unaijua. Unamjua uliyemwamini, unaujua ujumbe uliouamini. Kwa ikija kitu kingine tofauti, itasema ni hapana, kwa sababu ndani mlio wa mama unaujua. Lakini je, hiyo inatosha kumfanya tai awe tai? Hapana. Wameshaziona mbawa zake, wameshajua sauti yake. Ni wakati sasa wa kuharibu kila kitu. Mungu ana tabia ya kuharibu kila kitu. Kuharibu biashara zako, kuharibu maendeleo yako, kuharibu uzao wako, kuharibu kila kitu ili umjue yeye ni nani. Bwana abariki sana. Nabii anasema hatuko hotelini. Hatuko kwenye kitanda cha maua. Tuko kwenye uwanja wa vita. Na ikiwa Mungu ataendelea tu kukubariki, umeomba usiku hujaomba, wewe unalala tu shwari, umeenda ibadani hujaenda, mambo yanaenda tu vizuri, hautakuwa mwamini halisi. Inabidi abadilishe hali za mambo. Ifikie kwenye hatua ambayo unaomba ni kama asikii. Unalia ni kama asikii, ili uwe mwamini halisi. Kwa kile kitanda cha maua alichokiwa amekiweka, neno lile lile zuri lilokuwa analishangilia ibadani, neno hilo hilo linaanza kukatakata kila kitu. Baadaye manyoya ya sungura yote yanatoka kwenye kile kitanda. Kitanda kinakuwa ni kigumu.
hawawezi wakakaa tena kwenye kiota, miiba imechomoka. Bwana abariki sana. Wakati ambapo tunaamini ujumbe huu, baba yangu alikuwa ni mchungaji wa madhebuni. Walipinga sana kitu hiki na wakasema kwamba hii ni Freemason, na wakaanza kutupinga, wakawa wanachukua jumbe wanachoma. Bwana abariki sana. Tulikuwa kule madhebuni, tukiongozana nao kwenda kule madhebuni, tunaenda tunaimba nyimbo zao, tunaabudu nao, lakini tulipobadilisha mfumo wakatuchukia. Nyumbani pakawa pakaliki. Fimbo zinatembea. Kisa umeamini ujumbe. Baadhi ya jumba ambazo walikuwa hawajazichoma tukazichukua, tukazipeleka kwenye mageto. Bwana abariki sana. Tukaanza kulandalanda kutafuta mahali pa kuabudia. Kwa sababu wakati tunaamini wote tulikuwa ni vijana, halafu ni watoto, na hamna mtu mzima wa kutusemea. Lakini hali za mambo zilibadilika. Lakini sauti yake tuliijua. Nguvu zake tunazijua. Na tunamwamini Mungu aliye wa kweli. Na mambo yamekuwa mabaya. Na ndipo mmoja kati ya wale tuliokuwa nao akapata ono. Akasema mwaka 2013 mambo yatakuwa magumu sana, lakini Mungu atawatetea. Kwa hiyo hata mambo yalipovurugika nyumbani, mdogo wangu anayenifuata alitaka kutoka, aachane na mambo ya shule, aachane na mambo ya wazazi sababu ya ujumbe. Kwa sababu wazazi wameinuka kinyume, shuleni walimu wameinuka kinyume, na hamna anayetupenda, na wazazi wanataka tuendelee kuwa madhebuni. Alivyotaka kutoka nikamwambia, lakini lile ono la yule ndugu halikusema kwamba tutafukuzwa nyumbani. Hem, tuendelee kukaa tuone mwisho itakuwaje. Bwana abariki sana. Ikawa kwa sababu wametubana kwa mambo ya ibada. Kwa hiyo tunaenda ibadani kwao asubuhi, mchana tunaenda kuedit ibada. Tunatafuta mahali fulani tunakaa, tunafanya ibada. Bwana abariki sana. Tulikuwa tunalandalanda kwa sababu kule kulikuwa kuna, tuko karibu na mbuga ya Serengeti. Tuliweza kuchepuka kidogo tunakwenda polini. Mnafika polini mnakaa. Mkisha kaa, kwa sababu bado ni wachanga, mmoja ndiyo inabidi awe kanda. Chukua ujumbe, si unajua kusoma. Kaa hapo soma utusomee. Sisi tutaitikia amina. Kwa hiyo tunakaa chini ya mti. Mmoja anachukua ujumbe, anaanza kusoma, tunaitikia amina. Bwana abariki sana. Tunaanza kusikia habari za mashemasi, hata tujui mashemasi ni nini. Tunasikia nabii anaongelea habari za mababu, hatujui mababu ni nini. Tunaona miuli yote imefunguka. Kwenye lile kusanyiko hakukua sijui ngurumo hazijafunguka, wala sijui kuna muuli au kufunuliwa, kwa sababu hata kitabu tunachokisoma kimeandikwa ufunuo wa miuli saba. Bwana abariki sana. Tulitembea kwa jinsi hiyo. Na mambo ya kiungu yakawa ni mambo ya kawaida. Sio mambo ya kufikirika. Mkikaa tu hata wawili mnaenda polini mnaomba, nguvu itamshukia yote yule, ataanguka chini, atainuka tena. Bwana abariki sana. Wakati fulani tunatembea tunaelekea eneo fulani, tumeshikilia na jumbe na vitu ambavyo vingeweza kulowana, mvua ikaja kwa ghafla. Tukasema we mvua, hebu subiria kwanza, tuna kazi ya kufanya. Mvua ikakoma, tukaendelea na mambo yetu. Bwana abariki sana. Ukiambiwa unaweza ukahisi kwamba ni hadithi, lakini sio hadithi. Ni mambo ambayo ni harithi, kwa sababu tumeyaishi, tukayapitia, tukayaona. Ikafikia hadi hatua tukakaa mimi pamoja na yule rafiki yangu. Kaambia, "Hebu kwani duniani tumekuja kufanya nini? Kwa nini usimuulize Mungu ametuita kuja kufanya kitu gani? Tumeshasoma ujumbe, tumeona ujumbe ni kweli, tumeona huduma ya nabii ilikuwa ni sawa, lakini sisi tuna kitu gani cha kufanya duniani?" Wewe nenda kaombe, na mimi nienda nikaombe. Akaenda akaomba, Mungu akamjibu kwa wakati wake, lakini mimi ikachelewa. Bwana abariki sana. Imeenda. Siku moja usiku nilikuwa na tabia, nikimaliza kusoma mambo ya jiografia naingia nasoma na mambo ya mbinguni. Bwana abariki sana. Nimemaliza kusoma ujumbe. Kwanza kabla ya hiyo nilikuwa nyumbani, kwa sababu niliona kelele zimekuwa nyingi, nikaingia chumbani kwenye chumba cha baba na mama. Na maana watu nje nawasikia, nikawa nasoma. Ikatokea nikawa nasoma mahala fulani,
nafikiri ni Mathayo 11 mstari wa 8 sikumbuki, ambapo anasema wengi watakuja katika ule ufalme watalia na kusaga meno, lakini wale wana ufalme watakatiliwa mbali na vitu kama hivyo. Bwana bariki sana. Nilipokuwa nikitafakari jambo hilo, kisha nikasikia kama sauti. Sauti kama ya mwanadamu ikinizungumzia kwamba wewe Ayubu, kazi yako niliyokutuma kuja kufanya ni 1, 2, 3. Nikahisi labda ni mawenge. Bwana bariki sana. Labda unajua unaweza ukawa unajinenea mwenyewe. Unahisi ni Mungu anakunenea, kumbe ni wewe na akili yako ndio unafanyaje? Unajinenea. Nikatoka lile eneo nilokuwa, nikatoka nje, nikaenda chumba kingine tulichokuwa tunalala cha ndani. Nikafika nikawa nimelala hivi na tafakari. Wakati huo mama yetu alikuwa anatengeneza vitumbua, na alikuwa anapenda sana niende nikaandae. Au akitengeneza maandazi anataka niende nikakande maandazi, anasema ukikanda wewe yanauzika kwa wingi. Bwana abariki sana. Kwa hiyo nikawa nimekaa mkao ambao najua muda wote nitaitwa. Wakati nimelala pale, kisha nikaanza kujiona nanyanyuka ninaenda upande wa pili. Bwana abariki sana. Kwa hiyo nikawa niko sehemu mbili. Naweza nikajiona huyo anaenda kule, alafu naweza nikakaa kule nikajiona huyo yuko hapo kitandani. Bwana abariki sana. Nikasema sasa ya kukaa hapa kitandani ina faida gani? Ngoja niende huko ambako Mungu anataka niende. Nilipoachana na hii ya kitandani nikaanza kuondoka. Nikaenda. Najiona kabisa naenda. Naenda na kadri ninavyozidi kwenda juu, natoka kwenye hali ya giza naingia kwenye hali ya nuru. Nuru ikazidi kuwa nuru, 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 nuru. Hadi nikafikia eneo fulani ambalo lilikuwa na uwepo sio kwa kawaida. Na mimi nikajua tu hapa nimefika penyewe. Nikamwambia, nikasikia sauti ile ile iliyoniambia kule nilipokuwa ninaisikia kwa hali ya kawaida kwamba wewe ni Ayubu, utakuja kufanya 1, 2, 3. Nikaisikia tena ikininenea. Bwana abariki sana. Na mimi nikamwambia, kama wewe ni Mungu unayezungumza nami, niambie kesho kitatokea nini. Nikiwa huko huko tumalizane huko huko kabla tujarudi huku duniani. Bwana abariki sana. Akaniambia kesho mnamo majira ya 3 PM to 4 PM itatokea jambo fulani darasani, na mwalimu fulani atakuja atawavamia na mtachapwa kweli. Kwa hiyo hilo ono nilikuwa na uwezo wa kuliepa, kwa sababu ni ono linalohusishwa kuchapwa. Ila mimi nitaka kujua kama kweli ni Mungu itokee jinsi hiyo. Mnamfahamu yule Cosmas ambaye anapiga picha aliyekuja wakati ule wa VOG pamoja na kina nani? Muda huo yeye alikuwa bado hajaamini, lakini alikuwa ni rafiki yangu, tulikuwa tunasoma naye dawati langu hapa la kwake hili hapa. Kwa hiyo nilikuwa namshuhudia shuhudia kidogo, lakini nikimwambia mambo ya kiungu mengine simwambii. Kwa hiyo hiyo nilimwambia. Kaambia majira fulani jambo fulani tatokea hapa. Na kweli ilipofika ule muda ikatokea vile vile kama alivyosema. Kwa hiyo mara ya kwanza alinena kwa sauti, mara ya pili akanena nikiwa katika hali ya hono, lakini mara ya tatu ilikuwa ni tofauti. Hiyo mara ya tatu nilikuwa nimemaliza kusoma usiku. Pale ilikuwa ikifika wakati wa likizo, walimu walikuwa wanakuja kuacha funguo nyumbani. Njoo mama, watoto wako waje wakalale kwetu ili nyumba ziwe salama, kwa sababu ikifika likizo walimu wanaondoka. Kwa hiyo nikawa nimepewa nyumba fulani ya mwalimu, alikuwa anaitwa Mwalimu Safari. Akaniachia funguo niende nikakae mle. Kwa sababu kipindi hicho ilikuwa ndicho kipindi ambacho yani jumbe tulikuwa tunasoma kana kwamba umetumwa. Nyakati 7 unafuta ndani ya wiki. Umemaliza. Bwana bariki sana. Sasa leo hii kurasa 30 unasoma miezi miwili. Unaona sasa? Alafu unategemea uone ya kimbinguni. Hamna. Kulikuwa na kanuni moja. Kama nabii aliwahubiria hao watu wamekaa masaa mawili mpaka akamaliza. Na sisi tukichukua ujumbe tukisoma ni mpaka uishe. Si walikuwepo wanasikia. Kwa hiyo amenipa funguo, nimeenda kwenye kile chumba usiku, ninaomba, nimeweza kuomba, nimeweka pale, na mimi ni muoga sana usiku, sipendi kulala gizani. Napenda kulala taa inawaka. Hili kitokea kukuruka kala ukiamka ukuta pamezimwa, ujue tayari ni vita. Bwana abariki sana. Kwa hiyo taa nilikuwa nimeiacha on. Halafu nikaenda kama kulala. Kabla sijalala nikasikia chumba kinajaa. Ni kama upepo ulikuja ukaingia.
alafu kikaanza kujaa. Sasa kinajaa kwa aina ya tofauti. Ndio maana sasa kwamba kwa yule ambaye amesha onja hayo mambo anaweza kaelewa kila ambacho tunakizungumzia, kwa sababu uwepo wake sio uwepo wa kawaida. Ni uwepo fulani hivi ambao ni mpaka uingie ndio utajua kwamba wanamaanisha kitu gani. Kwa alivyojaa tu mle ndani nikajua huyu ni yeye. Amewasili. Kwa sababu kama wiki mbili zilizopita nilienda kule juu akanipaisha, ile hali ya kule juu si nilihisi, na hii nayo isikia hapa si ni ile ile, nikajua ni yeye yule yule. Bwana bariki sana. Nikasema siku zote nimemuinda huyu mtu nimuone. Sasa kwa sababu leo amejichanganya kaingia getoni kwangu, nitamuona kwa macho yangu. Nilikuwa nimeangalia ukutani, nikaweka viganja vyangu, nikafunika macho yangu, nikasema nitafungua ili nione, nimuone. Si amekuja? Bwana bariki sana. Kwao nikaweka ile nataka kufungua hivi, sikuweza kufungua. Ila alikuwepo. Sauti ile ile iliyoninenea mara ya kwanza nikaisikia kama sauti. Mara ya pili nikiwa kwenye ono. Mara ya tatu nilisikia live. Ikaniambia wewe umetumwa duniani kuja kufanya kazi hii. Bwana bariki sana. Niliwahi kuambia jambo hilo. Akasema jambo ambalo litakuwa limeonekana limekuwa gumu sana na limethibitika kuwa limeshindikana. Bwana bariki sana. Kwa neema ya Mungu nitatenda kupitia wewe. Bwana bariki sana. Lakini mpaka iwe imefanyaje? Imeshindikana. Kama haijashindikana haifanyi kazi. Akaenda zake. Baada ya kama miezi miwili, Bwana bariki sana, alitokea binti mmoja kutokea Mwanza ambaye alikuwa ana shida ya kiroho, amepagawa na mapepo. Bwana bariki sana. Akaja shuleni pale akajiunga form 2. Kwa sababu haya mambo nayo simulia ni ya form 2 form 3. Akaja kujiunga pale shuleni, akasema yeye ametokea huko Mwanza na vitu kama hivyo. Tukasema sawa. Lakini akiwa darasani haelewi chochote kile. Na alikuwa anakaa pale mbele na walimu walikuwa wanapenda wakija wanaacha notes tunaandikiana ubaoni wanafunzi. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa naandika zile notes ubaoni. Unaandika kabisa yuko mbele pale lakini haelewi chochote kile. Akajiuliza huyu mtu ana shida gani? Na ndipo kumfuatilia ikatokea kwamba nimekuwa rafiki yake. Nilivyokuwa rafiki yake ndipo ikabidi aniambie mambo yake. Akaniambia mimi unavyoniona hapa nina shida. Kwa sababu yeye alikuwa amepagawa na pepo wa pande mbili. Yaani mizimu ya upande wa baba imemteua yeye kuwa mwenyekiti. Na mizimu ya upande wa mama imemteua yeye kuwa mwenyekiti. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye amepagawa na pepo wa pande mbili afu wamemjaa vizuri. Acha hao mapepo wa babaishaji. Wewe alikuwa ni mapepo ambayo akisema natamani niwe na 1050 inakuja. Ataenda atafunua nguo 1050 hii hapa. Au itaingia kwenye simu anaenda kuitoa M-Pesa. Kwa hakuwa na mapepo ya rejareja. Akaniambia Ayubu unavyoniona hapa mimi hamna mchungaji hapa Tanzania ambaye sijaenda aniombe. Na wote nimepita waniombe wameomba mpaka naniingiza kwenye chumba cha siri wanaomba lakini hakuna aliyefanikiwa hata huyu mmoja. Kadri wanavyozidi kuomba hali yangu inazidi kuwa mbaya zaidi. Bwana bariki sana. Akanisimulia mambo mengi, anasema anaweza kama amekaa mara anaona nyoka anakuja ndani, nyoka mkubwa. Atakaa kwa kitambo fulani afu ataondoka. Na yale mapepo yalikuwa yamemshika kana kwamba yamemuoa. Kwa hiyo hakutaka hata awe na urafiki na mtu yeyote, hasa wa jinsia ya kiume. Bwana bariki sana. Kwa hiyo alivyonisimulia akasema lakini sasa wewe naye kusimulia utaweza? Lakini sisi wakati huo yani ndio kwanza tumewaka. Ujumbe ndio kwanza umewaka, yani tuko kule. Bwana bariki sana. Yani tuko level ambazo ilikuwa ukija
tunaweza tukakunyakua wewe mwenyewe tukaenda naye mbinguni. Bwana bariki sana. Kwa hiyo yani huu mdani eti wasiwasi hamna. Kwa sababu kilikuwa kimewaka muda wote. Nikamwambia Yesu umeenda kwa waganga. Anasema ishaenda kwa waganga mpaka yani wanampiga panga hapa hata lingi. Yaani dawa ambazo ameshawekewa yani ukipiga panga hapa ni kama unapiga kwenye chuma. Ukitoa panga ndio inapinda. Kwa hata yeye risasi ilikuwa ingii. Yamemvaa vizuri, yani mapepo yamemvaa vizuri. Na yenyewe alikuwa hataki asome, yanamfanya asione. Nikamwambia hiyo kesi ndogo sana. Hiyo kesi ndogo sana. Sijamwambia ujumbe ni nini. Ila akamwambia sulizunguka kwa waganga, akasema waganga karibu wote wa Tanzania nimezunguka. Si wana masharti yao. Akasema ndio. Nikamwambia na mimi huku kwa Mungu naye muamini ana vimasharti sharti. Sasa kabla sijakutibu hivyo visuruali suruali vyako hebu acha kuvaa kwanza. Na hayo marashirashi yako mengine ambayo sielewi hebu acha kupulizia kwanza. Hem kaa mkao fulani wa kumtarajia Mungu. Alafu Mungu atafanya jambo fulani. Yeye alikuwa na pesa, uwezo alikuwa nao. Kwa hiyo alienda tu weekend moja Mwanza, akanunua mavazi ya heshima na mavazi ya vitenge. Kwa hiyo akarudi akawa amebadilika. Si ni masharti na ana shida. Kwa ndani ya wiki moja ukimuona unasema ni dada mwaminio. Lakini sio mwaminio. Ila mimi nilikuwa namjaribu tu nione kama kweli anachokisema anamaanisha kupata msaada au amaanishi. Niliona amekuwa serious nikaondoka nikaenda polini nikachukua ujumbe. Niliomba maombi ambayo dakika 5 hata ziishi. Niomba Mungu naomba msaidie dada huyu ana shida hii na hii akae sawa. Akakaa sawa. Bwana bariki sana. Yaani hata yeye mwenyewe hakuamini. Kwa sababu sikuenda kumshika kwamba nianze kumwombea sijui luka chini fanya ni hapana. Mimi nilienda kuomba kule ngali akamwambia hiyo kitu imefanyaje? Imeisha. Na yeye mwenyewe si kwa sababu anayajua. Basi akawa ameondoka. Alikuwa anakaa mbele hawezi kusoma ukutani. Akaanza kukaa nyuma anasoma. Bwana bariki sana. Ndio kipindi hicho yani kwa zawadi aliona akafikia hivi nikupe kitu gani? Akaambia mimi ninunulie Biblia. Akaninunulia Biblia ambayo huwa niko nayo. Kipindi hicho zilikuwa zinauzwa 20,000. Akaninunulia ile Biblia akaniletea. Mpaka leo bado niko nayo. Alafu akaninunulia na simu nyingine yenye line 3. Akaniletea. Bwana bariki sana. Kwa sababu ya kile kitu ambacho kilitokea. Bwana bariki sana. Lakini mimi ishu yangu haikuwa ni yule. Ishu yangu mimi ilikuwa ni kudhibitisha yale aliyoniambia. Bwana bariki sana. Yeye alisema ikiwa ukikutana na kesi ya jinsi hii, imekaa kwa mazingira haya, mimi nitakusaidia, mtafanikiwa. Bwana bariki sana. Kwa alivyofanikiwa mimi kadhibitisha ile sauti. Bwana bariki sana. Lakini leo hii tukiasimulia ni kama hadithi. Ni kama hadithi. Lakini nabii anasema ni jambo la kawaida. Linalotakiwa kwa kila mwaminio kukutana naye. Kwa sababu katikati ya mambo magumu, wakati ambapo familia ilipoinuka, ndipo mambo ya kiungu yalizidi kuwa karibu. Bwana bariki sana. Walipogundua kwamba tukitoka ibadani, tunaenda kufanya ibadani chini ya mti, wakasema tumeanzisha dini ya Freemason. Wanaabudu mzungu. Si huyo? Wanaabudu mzungu, wanaabudu chini ya mti. Wasema kumbe kikwazo ni chini ya mti. Tukatafuta ndugu mwingine ambaye kwao kulikuwa kuna usalama. Tukitoka ibadani tunaenda kwao. Tunafanya ibada. Baadaye wakajua wakaanzisha vita tena. Tukawa ni watu wa kuzunguka zunguka tukaona isiwe taabu. Tukatafuta kusanyiko karibu na nyumbani hapo hapo na malaika wa Bwana walilinda wala hata hawakujua. Ilikuwa kama ni kilomita 1 tu kutoka hapo hapo. Tukaazima shule, jengo la shule tulipokuwa tunasoma, tukaenda kuongea na headmaster, akatupa chumba. Tukaenda kusali pale. Tena zamu hiyo tukaikaza zaidi. Yaani hata hatuendi kule kwao. Sisi tulikuwa tunaenda afu ndo tunaenda kuedit ibada. Kwa hiyo hatuendi kabisa, tunaenda moja kwa moja kwenye ibada yetu. Ndio baadaye tukaja tukatoroka, tukaenda Mwanza kutafuta waaminio, tukawapata, tukawaambia waje wao wanatuhudumia. Ndio wandugu wakawa wanatoka kipindi hicho kwa kuna kusanyiko liko Kirumba. Mchungaji kipindi cha kwani anaitwa ndugu Samuel akatuma mtu akawa anakuja anatuhudumia na baadhi ya wengine walioamini wakabatizwa. Tukawa kama watu 8-9 tukaenda hivyo. Baadaye tulivyofaulu kila mtu akasambaa.
wakina ndugu wa Mose wakaenda Tanga, mdogo wangu wakaenda Tanga, wengine akaenda wapi, wengine wamekutana na mzee Kaswa. Na tunamshukuru Mungu, asilimia ya wengi wamekomaa. Bwana abariki sana. Kwa ndivyo kusanyiko lilivyokuwa. Mimi mpaka nafika chuo Arusha baada mwaka 2015, baada ule mkutano wa mabibo, ndo nafika kule ndo naanza kuona hivi kusanyiko liko hivi. Hivi watu ndo wanaingia hivi kanisani. Hivi wadada ndo wako hivi. Kwa sababu sisi hatukujua hayo. Sisi tulichojua ni neno. Kaa hapo, chukua ujumbe, tusomee. Bas. Kimaliza kusoma, tunaomba, tunaondoka. Tunapanga tena siku nyingine ya kukutana, tunaenda kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Mungu anawafanyia watoto wake. Atakupatia vitu fulani hivi ambavyo vitakushika maisha yako yote. Kwa sababu tangu wakati huo, ule ujuzi na ule uzoefu nilioupata havijawahi kuniacha. Hata nikiingia kwenye maombi ya kina, lazima nitashikanishwa na ile hali niliyokuwa nayo wakati ule. Itanithibitishia kwamba Mungu niliyemwamini bado ni Mungu huyu huyu anayeweza kunisaidia. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tai anachokifanya, anaharibu kile kiota. Akishaharibu kile kiota, makinda yanaondoka. Kwa hiyo lazima ujifunze kupaa mwenyewe. Ili uwe tai, kuna vitu lazima ujifunze mwenyewe. Bwana bariki sana. Unasema kuna vitu fulani mpaka Mungu akuondolee? Hapana. Vitu vingine lazima uviondoe wewe mwenyewe, kwa sababu uwezo wa kujiokoa uko ndani yako na uwezo wa kujipa uzima wa milele uko ndani yako kwa ujumbe huu. Kwa hiyo unafikia kwenye wakati mgumu ambapo utaomba ni kama Mungu asikii. Bwana bariki sana. Utakuja kanisani, utafanya kila kitu, lakini ni kama Mungu haelewi. Ila ndivyo anavyokukomaza. Kila mwana aje kwa Mungu lazima ajaribiwe na kuthibitishwa. La sivyo unakuwa ni mtoto haramu. Na watoto haramu wamekuwa wengi, ndio maana tukizungumzia hizi habari anahisi tunatunga. Kwa sababu hajapitia hayo mafunzo, hajathibitishwa akaingia upande wa pili. Bwana abariki sana. Kwa nabii anasema wakati fulani mtoto atapaa, ataishiwa nguvu, ataenda mpaka anataka kudondoka chini. Mama tai zile mbawa zake atashuka mpaka kule chini, atatandaza zile mbawa, atambeba. Bwana abariki sana. Kuna wakati majaribu yanakukamata kabisa, yanataka kukutoa kwenye ujumbe. Ujumbe huo unashuka, unakubeba. Bwana abariki sana. Unabebwa kwenye mbawa za tai. Lakini hiyo sio mwisho wa mafunzo. Inakubeba, inakutoa chini, inakuinua juu zaidi, alafu inakuachia mpaka upae. Yaani kuna vitu kwenye huu ujumbe utavifanya mwenyewe. Itafikia hatua utajitengenezea utajiri mwenyewe, utajibariki mwenyewe, utajilaani mwenyewe, utaumba vitaumbika, utaviweka vitakuwa. Kwa sababu nguvu na mamlaka na kila kitu viko ndani yako. Yesu amekuja Kalivari, amekukomboa. Ujumbe wa saa umekurejesha mahali ambapo Adamu alikuwa kabla ya anguko. Unaweza ukatamka ikawa. Unataka Mungu akutamkie? Ya atakacho kufanya. Hali inapokuwa ngumu, atakunyanyua kutoka huko chini, akupeleke juu, akuachie tena. Mpaka useme. Mbona unalialia? Nena. Bwana abariki sana. Yeye anachotaka, anakutaka wewe mwaminio. Usiwe mwaminio wa kusikiliza mahubiri. Usiwe mwaminio wa kuja ibadani. Uwe mwaminio ambaye unajua unachokiamini. Unamjua uliyemwamini, kwamba sumbawanga yote wakiacha ujumbe, wewe utabaki na ujumbe. Wazazi wakiacha ujumbe, wewe utasimama na ujumbe. Mchungaji akiacha ujumbe, utasimama na ujumbe. Kwa sababu ujumbe kwako sio maandishi tena. Ujumbe kwako ni mtu. Ujumbe unafanyika mtu. Huyo mtu anakuwa ni rafiki yako, ambaye mnakaa naye, mnaongea naye, mnapanga naye mipango. Kama ujumbe haujafanyika mtu, hakuna kitakachofanyika. Wakati fulani Musa akiwa kule Misri,
akiwa ametenda mambo makuu, amejifunza mbinu zote za kijeshi, mafunzo yote ya Farao ameyapata, anaweza kulipiga jeshi lote. Musa alikuwa na uwezo wa kuchukua hata Waisraeli watano tu akawafundisha wiki moja tu Misri yote chini, kwa sababu hata makomando wao yeye ndiye aliyekuwa anawafundisha. Kama ana uwezo wa kuwafundisha makomando wao, ina maana anaweza akawafundisha hao watu wafyatua matofali kidogo tu wakamuua na komando, kwa sababu kuna vitu vingine havijui. Na Musa akaupata ujumbe wa saa, akamwamini nabii wa saa, akaujua ujumbe wake aliyoambiwa na mama yake, amefundishwa vizuri, akataka aanze kutenda kazi ili fanikiwe. Alikuwa hajakutana naye. Kama hujakutana naye, mambo yatagoma. Bwana bariki sana. Yatagoma kabisa, kwa sababu inakubidi ukutane naye. Kwa kuna mambo katika maisha, wala usimlaumu Mungu. Wewe angalia tu, Mungu unataka nifanye nini? Bwana bariki sana. Kama kila ukifanya biashara inagoma, wenda hataki ufanye biashara, rudi shambani. Wenda baraka yako iko shambani. Unavyong'ang'ania hiyo biashara, yeye ndiye alikwambia uifanye. Vipi kama kakupangia sehemu nyingine? Bwana bariki sana. Kwa sababu unapokuwa rafiki wa Mungu au ukiwa karibu sana na Mungu, zinakuwa kama huko ndani hazi. Ukiwa karibu na Mungu, kuna mambo utafanya, watu watajua umu zimefanyeje. Kipindi hicho tumeamini, ninaelekea form 4. Nilikuwa na akili nzuri, nimeacha mambo ya physics na chemistry. Mimi nimekalia mambo ya mihuri saba na nyakati saba. Nilikuwa na faulu vizuri, mara nikaanza kuiona 2 year, nikapiga 2. Sijakaa sawa kwa hiyo sijui mtihani wa moko, nikapiga 3. Nikaenda na itafuta 4. Kwa darasani mambo yakaa yanaenda hivi. Mbinguni mambo yanaenda hivi. Sio kwamba nilikuwa sisomi, na kila kipindi nilihudhuria, kwa sababu vipindi vyangu vya kusoma jumbe ilikuwa ni baada ya masomo jioni kabisa. Naenda shuleni na hakisha wanafunzi wote wameshatoka, nachagua darasa moja nakaa natulia nasoma ujumbe. Lakini darasani nahudhuria, naandika notes, lakini matokeo yanakuja chini. Ila matokeo ya kiroho yanaenda hivi. Paka walimu waliokuwa wananifahamu wakaanza kunifuata wananishauri. Umepatwa nini? Siachane na huyu mzungu. Hii dini yenu hii ndio inaoharibu. Inasababisha unaanza kufeli. Bwana bariki sana. Hauko sawa. Mpaka ikafika mtihani wa form 4. Ilifikia hatua mimi nikasema mimi namwachia Mungu. Mimi nimefanya upande wangu na yeye afanye upande wake. Bwana bariki sana. Tukaanza na mtihani wa hesabu. Nimeingia kwenye mtihani wa hesabu. Maswali ambayo nilikuwa nayaweza kabisa ya linear programming, ile swali la 11. Ndio nilioanza nalo na nikafanya na nikakosa. Kuangalia muda nilisali zima limepita. Nimefanya swali na hilo swali sijafanyaje? Sijapata. Kwa sababu hilo swali mwishoni unachora graph. Zikishikana unajua kwamba uko vizuri. Zisiposhikana maana yake umefanyaje? Ni swali ambalo unajisaisha mwenyewe. Kwao nimefanya, nimefika mwishoni nikajisaisha mwenyewe, kaona nimefanyaje? Nikamwambia Mungu, wewe unajua. Mimi sikuwa nasoma jumbe. Na wewe utafanya haya maswali. Roho nyingine inakuja sema futa. Nikasema sifuti. Inawezekana malaika wakaedit. Unahangaika na nini? Sikufuta. Nikaendelea nikafanya maswali mengine mpaka wanasema muda umeisha na mimi namalizia swali la mwisho nikakusanya. Tumefanya mitihani yote kwa jinsi hiyo. Naenda kwenye mitihani ya practical ya physics. Wenzangu wanachora mstari unaenda hivi. Si mnaangaliziana mnaona? Mimi kwangu nimeuchora unaenda hivi. Nikasema sifuti. Inabaki hivyo hivyo. Tunaenda kwenye practical za kemia, wanatikisa inakuja sijui zambarau, mimi nikitikisa inakuja njano. Naachana nayo. Lakini matokeo yalipokuja kutoka, zote ni B. Yaani hata hiyo hesabu hiyo ambayo nimefanya risali zima swali nikakosa, na yenyewe ilikuja ni B.
Yani zikuja B7 alafu kuna C2 ya civics na Kiswahili. Hapo jamuona Mungu. Unataka Mungu wa aina gani zaidi ya huyu? Kwa mambo yanaweza kama magumu, lakini sio magumu. Ukimjua Mungu na uweza wake, atarahisisha ambavyo unaviona ni vigumu kabisa. Bwana abariki sana. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kukutana na Mungu. Paragrafu 58. Kwa habari ya Ibrahim katika kambi yake, mbona lilikuwa jambo la karibu kila siku kwa Ibrahim kukutana na Mungu? Bwana abariki sana. Kwenye kambi ya Ibrahim silikuwa ni jambo la kawaida. Sikiliza, yeye alizungumza naye, si hivyo tu, bali waliposhuka kwenda Gerari kama wageni, tunaona kule chini ya kwamba Mungu alikuwa kambini pamoja na Abimeleki. Kwani akuongea na Abimeleki? Akamwambia, kwa nini unataka kumchukua mke wa nabii wangu, nenda kuombe. Aliyekuwa anaongea naye ni nani? Na Abimeleki sikuwa ni mtu wa mataifa. Kwa hiyo kambini kwa Ibrahim kuzungumza na Mungu ilikuwa ni jambo la kawaida. Hata kwa watu wa mataifa waliojiweka tu sawa, bado wana nafasi ya kuzungumza na Mungu vile vile. Leo waaminio, mbona na goma? Bwana bariki sana. Leo wanaishi katika kambi yao wenyewe. Tuna mambo yetu wenyewe. Na hawana uhusiano wowote na kambi ya Mungu. Hawataki uhusiano wote nayo kwa sababu ya ushupavu wa dini kwa ulimwengu. Ni ushupavu wa dini kwao. Bali kumbuka, wakati Mungu alipofanya kambi ya kwanza kwa ajili ya watu, yeye aliwafanyia ngome kwa neno lake. Yeye daima ufanya hivyo, kama ambavyo tai mara ya kwanza anatoa sauti ambayo ni neno. Bwana bariki sana. Kwa kambi ya Mungu ni neno. Na Mungu havuki utaratibu wake. Hata Adamu na Hawa aliweka kwenye kambi ya neno. Walipokiuka neno tu, Mungu hashei utukufu wake na mwanadamu. Uko nje ya neno, hana shughuli yoyote na wewe. Bwana bariki sana. Njoo uingie kwenye mpango wa Mungu, atashughulika na wewe. Kwa sababu yeye daima analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo yeye ametuwekea kambi ya neno. Kama waaminio, kuna mambo tunayopaswa kufanya na ambayo hatupaswi kufanya. Kwa hiyo ukianza kufanya ambayo hupaswi kufanya, hauko kwenye kambi ya waaminio. Kwa yale mambo ya kimbinguni ambayo utasikia yanazungumziwa hapa, hutayaona. Kwa sababu uko kambi tofauti na kambi ya Mungu. 59. Kama vile Musa, jinsi alivyokutana na Musa jangwani. Musa alikuwa na kambi kule nje alipokuwa akilisha kondoo za baba mkwe wake Yethro, upande wa nyuma ya jangwa. Ndipo siku moja huyu mchungaji mwenye umri wa miaka 80 aliona nuru, nguzo ya moto katika kijiti kikiwaka moto, naye akakutana na Mungu, mtu aliyekuwa anamkimbia Mungu. Ila akakutana na Mungu kwenye kambi yake. Siku iliyofuata, wakati mwingine kukutana na Mungu hukufanya ufanye mambo yasiyo ya kawaida. Kama ulishakutana naye, utafanya mambo yasiyo ya kawaida. Bwana bariki sana. Nilikuwa nafundisha Kagera kama mwalimu, nimeoa, maisha yakawa magumu, nikasikia huko ndani, acha kazi. Namwambiaje mke wangu? Kaambia inanipasa niache kazi. Sasa hivi zimo. Unaacha kazi, huna kazi. Zimo. Ya, zimo. Wazazi wakainuka. Unaacha kazi, huna? Kaambia subirieni. Na nikaacha. Nikamwambia Mungu naye mtumikia, atanipatia kazi nyingine bora kuliko hii. Kwa hiyo nitaenda kutafuta kazi nyingine, atanipa nyingine. Bwana bariki sana. Nikakaa, nikiamka nikupiga gitaa na kuimba na kula vitumbua. Kiongozi ananiambia, sasa Buguruni kuna machungwa. Kauza hata machungwa. Kambe, mimi niuze machungwa. Sibora ningeendelea kuwa mwalimu. Sasa ameniambia niache ualimu alafu nifanyeje? Kumbe ananitafutia Sumbanga. Bwana bariki sana. Kutoka kule anataka niende Sumbawanga.
Ila mimi sijui hata naenda wapi. Mimi nikaenda da. Kumbe yeye anataka niende Sumbawanga. Bwana abariki sana. Kaenda. Unafanya interview. Umeomba vizuri unaenda ukirudi unakuta nyota nyota. Anza vipi? Nikaona wakina Amos na wadogo zangu. Anasema yani huyu kila akirudi anatupa matumaini haya haya na majibu yakitoka hajapata kazi. Kaambia tulieni. Tulieni, nikafanya interview ya kwanza ya TRC, shirika la reli. Nikafanya, nikawaona wanavyoenda. Nikafeli. Na 45 wamechukua kuanzia 50. Nikasema sawa. Nicho kifanya, nikachukua ule mtihani, nikafanya masaisho. Zikaja, kazi zingine. Nikaenda kwenye interview, nikafanya. Nikaishia 57, wamechukua 60. Nikachukua ule mtihani, nikafanya masaisho. Nikatulia. Kiongo anauliza ushaga pata kazi, kambia tulia. Bado, Mungu vitu vyake anavyovifanya anajua mwenye. Ila kwa watu unakuwa kama punguani. Siku moja nikakaa na mdogo wangu nje akaniambia, yani wewe, tukichukulia kwa mazingira ya kimbinguni, sasa tunaongea kineno neno. Yani kama ni Lazaro amesha kufa. Yani kwa shida ulizonazo, Lazaro alikuwa hai, lakini sasa hivi amesha kufa. Sasa tunamsubiri aje, afufuke. Sasa kama ni Lazaro amesha kufa. Kwa sababu ilifikia tu yani kabisa hali haieleweki. Yani giza kabisa. Kiwango anasema sijui namna gani vipi, kaambia njoo. Ndio akawa amejifungua Victor. Kaambia njoo. Tutakula nini wewe njoo? Kwani mimi nakula nini? Tutakula unachokula. Akaja. Watu wakija kutembelea kiache 10,000 ndio tumizi hilo. Eh. Si una hela. Lakini kumbe Mungu ana njia yake. Zikatokea tena kazi zingine hizi za Tanlords. Nilipoenda kufanya ile interview, maswali yote yale niliokuwa nakutana nao nafanya masaisho. Ndio ambao Mungu aliwaambia siku hiyo akayaleta. Yaani nilipoona mtihani hivi kwanza nikatabasamu, nikasema hapa nachukua zote. Kwa mtihani ulivyokuja ule nikafanya nikachukua zote. Ambia mke wangu hii kazi tumepata. Ila matokeo yalivyokuja amna. Sasa wewe unaniambia hii kazi tumepata na ukasema mtoto tumuite jina Victor kwamba ni ushindi tayari. Imekuwaje? Kwa sababu mimi nafanya interview ya na mimba. Kaambia mtoto akizaliwa muite Victor, mimi huku nishachinja. Alafu majibu yanakuja kutoka, hamna kitu. Kwani nimwambia kwamba majibu yametoka? Kaambia majibu hayajatoka. Tana kipindi hicho ndo Magufuli amefariki. Kaambia sasa Magufuli naye amefariki, kwa hiyo mambo hajakasa, lakini majibu hayajatoka. Ila mimi ile interview nilifanyaje? Nilifaulu. Ikatokea interview nyingine tena ya VETA, nikatuma maombi, wakaniita kwenda kwenye interview. Kaambia kabla tujaenda kwenye interview, twende kwa mchungaji tukamuone, akatupiga hata ombi. Tukaenda tunataka kuvuka tu pantoni, nikasema ngoja nikatize mtandaoni niangalie. Nikaangalia nikakuta ameandika majina ya nyongezwa yaliyoitwa kazini katika taasisi mbalimbali za serikali. Kuangalia wakala wa ujenzi wa barabara tumeitwa wawili. Kaambia matokeo yametoka leo. Kaambia mke wangu leo ndio yametoka haya hapa, jina hili hapa. Kesho yake nikaenda kufanya interview, nikaacha na interview. Kasema hii Mungu ameshajibu. Bwana bariki sana. Kwa hiyo kuna wakati unafanya kama kichaa. Lakini kuwa na uzoefu na Mungu. Bwana bariki sana. Jambo fulani litatendeka. Ninachojaribu kukuchochea ni kukutana naye. Ukisha kutana naye, kuna vitu utaanza kuvifanya ambavyo ni tofauti na mazingira ya kawaida, lakini mwisho wa siku utaona matokeo yake. No. Wakati mwingine kukutana na Mungu kufanya ufanye mambo yasiyo ya kawaida. Musa alikuwa mtu asiye wa kawaida sana. Kesho yake alimketisha mke wake juu ya nyumbu na mtoto mchanga, akampakata kiunoni mwake na ndevu zake zikininginia, fimbo iliyopinda mkononi mwake, akashuka kwenda Misri. Babu. Alikuwa mwanajeshi ameshindwa kuiteka Misri. Leo hii anaenda babu akiwa na fimbo na mke na mtoto mchanga, na wanaenda kwa mguu, anaenda kuiteka Misri. Kwa akili za kawaida huyo zimefanyaje? Zimeruka. Lakini kwa akili za kimbinguni amekutana naye. Bwana bariki sana. 61. Lakini kumbuka ilimbidi Musa kutoka katika kambi alimokuwa anaishi
inakubidi kutoka kwenye hao ma WhatsApp, utoke kwenye hao ma Instagram, utoke kwenye hao ma mitandao ya kijamii. Mpe hata muda Mungu wa fungu la 10. Kwani 10% ya masaa 24 ni mangapi? Mpe tu hata huo kwa siku. Atarizika. Umeshindwa jioni, fanya asubuhi. Umeshindwa asubuhi, fanya mchana. Bwana bariki sana. Ili fikia hatua. Bwana bariki sana. Kuna siku nilikuwa naongea na mzee wangu ulio tunaenda mawenzusi. Nikamwambia, kipindi kile sisi tunaamini kwa nafikia hatua. Yaani ukiwa hujasoma jumbe ni kama ujala. Kwa kama na njaa. Mbona kuna kitu hakiko sawa? Unakumbuka sijasoma neno. Ukisoma tu inakaa sawa. Wewe unakula cha asubuhi, mchana tu njaa inauma. Njaa ya tumbo unaisikia. Cha usiku unakula, kidogo tu njaa inauma. Hafu njaa ya neno. Hafu unategemea uone nguzo ya moto. Utaona tu haya machemli. Hautakaa uone ngo. Kifanikiwa sana utaona nguzo ya chumvi. Aha. Ilikuwa ni nini nasema ilimbidi kutoka katika kambi alimokuwa naishi kufanya jambo hili kwa sababu alikuwa kule chini na jeshi zima na angeweza kufanya hivyo. Ingawa alikuwa na jeshi lote la Misri, hangeweza kufanya hivyo. Bali siku moja Mungu alimwalika katika kambi yake. Bwana wabariki sana. Ilikuwa ni nini 63? Yeye sasa watu walifikiri alikuwa na kichaa. Bali alikuwa amefanya nini? Alitoka kwenye kambi yake. 66. Sasa katika kambi hii miujiza, ishara, maajabu yalikuwako katika kambi hii. Waliwatoa wakawapeleka jangwani wana wa Israeli. Waliacha kambi yao ya asili, wakaacha kambi yao ya matope, waliacha kambi yao iliyojengwa kwa majani makavu na matofali, wakaishi katika hema jangwani pasipo na nafaka ama chochote kile. Wakati mwingine Mungu hutuagiza kutenda mambo ya kipumbavu kwa mafikara yetu. Na kama ukiwahi kuiacha kambi ya hoja zako, hapo ndipo mahali utakapompata Mungu. Ukiachana tu na hoja zako, ukakaa vizuri, ukakaa na Mungu vizuri. Mbona Mungu anaongea? Mbona Mungu anazungumza? Hata sipo kutokea atakwambia cha kufanya. Atakwambia biashara hii achana nayo. Hebu mjaribu biashara hii mwanangu. Anaongea. Shida mifumo yetu. Tumejaza sana biashara, tumejaza sana masomo, tumejaza sana kila kitu. Hatuna muda na Mungu, hatusomi jumbe. Yule mtoto wa ndani amekondeana kabisa. Kwa sababu ili tuishi, tunaishi kwa vitu vilivyokufa. Ili nile ugali lazima muhindi fulani wenye uhai ulikufa. Ili nipate nyama lazima mnyama fulani alikufa. Na mtoto wangu wa ndani ili aishi kuna mtu fulani alikufa. Yesu alikufa pale Kalivari ili mimi niweze kuishi. Kwa hiyo lazima nishiriki mkate wake, nile damu na nyama kila siku, nisome neno lake. Nabii akasema soma Biblia at least chapter sura moja kwa siku. Umeshindwa sana, soma tu sura moja, soma na ujumbe na kisha uombe. Ukishakaa huo mkao, umekaa kwenye kambi ambayo ya kimbinguni yanatendeka. Lakini kama uko kwenye kambi ya biashara, kambi ya mazozano, wewe ni kesi baada ya kesi, hujakaa sawa, kuna hiki hakijakaa sawa, yani hauna muda na Mungu, usitegemee hata kuona chembe ya malaika. Bwana bariki sana. Walipotoka kwenda jangwani kulikuwa na miujiza, ishara. Walipoingia katika kambi hii. Sasa kumbukeni, waliacha kambi ya Misri wakaenda kambi ya Mungu. Unajuaje ilikuwa hivyo? Mungu alisema, watu wako watakuwa wageni kwa miaka 400, bali nitawatoa kwa mkono wenye nguvu. Kama ambavyo sisi tulisema, angalieni nitawapelekea Elia nabii. Na wao ilikuwa watolee kwa mkono wenye nguvu. Akatokea Musa akawatoa. Na sisi ikaja Malaki 4 ikatutoa. Sasa angalia napoenda kumalizia. Anasema, watu wako watakuwa wageni kwa miaka 400, bali nitawatoa kwa mkono wenye nguvu, nami nitawapa nchi hii hapa. Nao walikuwa wameshika njia kwa nuru iliyothibitishwa. Kwa hiyo Israeli walishika njia kama sisi waaminio tulivyoshika njia, kwa nguzo ya moto iliyothibitishwa, kwa nabii aliyethibitishwa, kwa ujumbe uliothibitishwa. Bwana bariki sana. Kwa ishara na maajabu ya kwamba Mungu alikuwa katika kambi na Mungu alikuwa nyuma ya kambi ya nabii. Nabii alipokuwa, Mungu ndipo alipokuwa. Sasa sikiliza.
kwa ishara na maajabu ya kwamba Mungu alikuwa katika kambi. Nao walikuwa wakienda zao, walikuwa na nguzo ya moto, walikuwa na nabii, walikuwa wamebadilishwa mahali pa kupiga kambi. Iliwabidi kufanya hivyo. Hawakuweza kuyaona mambo hayo huko Misri. Ilibidi kubadilisha mahali pa kupiga kambi wapate kuyaona ya kimbinguni. Na ilitubidi kutoka madhebuni, kupiga kambi kwenye ujumbe wa saa, tuanze kusikia hata habari ya nguzo ya moto. Madhebuni usingeambiwa habari ya nguzo ya moto. Usingeambiwa habari ya malaika kumtembelea mwaminio. Lakini tulipopiga kambi huku tukaambiwa mambo haya yanawezekana kwa yeyote atakayeamini. Mungu amekuletea ujumbe, hiyo ni moja. Amekutumia na mjumbe, hiyo ni mbili. Amekutumia na nguzo ya moto, amekutumia na mchungaji, halafu wewe utaki kukutana naye. Yaani hao wote wanakuja kukuweka sawa ukutane naye ili muwe na mapenzi, muwe na mahusiano ya kibinafsi kati yako wewe na Mungu. Ndio maana nabii akasema kamwe siwaletei watu ujumbe ili kwamba wajiunge na kanisa langu au wanifuate mimi au kwamba naanzisha kanisa. Hapana. Lengo langu na makusudi yangu ni kuona mahusiano yaliyo thabiti kati ya mtu binafsi na Mungu. Na hicho ndicho ujumbe, na hiyo ndio jumlisho ya ujumbe wote, kwamba mtu binafsi akutane na Mungu. Bwana bariki sana. Na mahala pengine akasema nashuku sana. Tunawaleta watu kanisani, lakini tunashindwa kuwatoa watu kanisani kuwapeleka kwa Kristo. Bwana abariki sana. Tutakushuhudia utakuja hapa, ubatizo wa maji utakuleta kanisani. Unahitaji ubatizo wa moto kukuingiza kwenye ushirika wa kanisa ambalo ni mwili wa Kristo ulioko ulimwenguni kote, ambako kwenye huo mwili yote yanawezekana. Muda wote utakuwa na keti unaona ya kimbinguni. Umeketi kwenye ufalme wa Mungu na Roho Mtakatifu akiwahudumia ya kimbinguni. Bwana bariki sana. Hem tu tuje kwenye hiyo kambi. Wala sio gharama. Kuna mambo tu inabidi uyaachilie ili vitu viende hivyo. Bwana bariki sana. Mashemasi, naomba dakika 15 tu. Alafu ikifika saa 6:30 mimi nitakuwa nimefunga. Bwana bariki sana. Najua sijafika popote, lakini chochote ulichokipata ndicho Mungu alikusudia ukipate. Bwana abariki sana. Kwenye paragraph ya 69 anasema, yote yalikuwa yakithibitisha uwepo wake kambini. Hizi picha, hilo wingu, hiyo nguzo ya moto, huyo nabii, hii picha ya Hoffman, vyote vinathibitisha kwamba yeye yuko hapa. Na kila ibada unayokuja hapa, yeye yuko hapa. Alisema walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nitaku. Kwa nini usikutane naye? Kwa nini uje mkavu? Uondoke mkavu. Kwamba hivi yote yaliyofanyika hapa ilikuwa ni mtu? Hata hujamuona, na ulivyomuona umechukua maamuzi gani? Kwa nini usikutane naye? Bwana bariki sana. Anasema yote yanathibitisha uwepo wake kambini. Sasa angalia basi, hapo walikuwa wamefanya kambi ya kujitengenezea ya mapokeo ya kanuni ya imani. Baada ya kufa Musa, naye Mungu aliwashughulikia hao watu kwa miaka mingi. Mungu hayuko katika kambi yake tena, katika kambi yao, kwa sababu walijifanyia kambi ya kujifanyia wenyewe. Nabii alipokuwepo, si yote alikuwa anafanyika. Kanisani siwepo likuwepo. Miujiza silikuwepo. Lakini nabii alivyoondoka, watu wakaanza kuingiza mafundisho yao tofauti na ujumbe. Wanaanza kuchezesha kidogo, ujumbe unakaa hivi wanauchezesha hivi. Mungu akatoka kwenye kambi. Yatupasa tukae kwenye ule mkao ambao nabii alituambia. Leo hii tunasema ibadani ni mahala pa kuja unakaa kwa utulivu, lakini kila mtu anajikuta yeye ni shemasi. Atatembea tembea tu ovyo ovyo. Umeambiwa njoo kwa utulivu. Wakati ala inaimbwa, toka pale mlangoni kimya kimya, jitahidi kabisa hata kama viatu vyako vinapiga kelele, tembea mwendo ambao hautapiga kelele, uje ukae. Kiwango cha ukimya kiasi kwamba hata sindano ikidondoka watu waisikie. Lakini tunatii hayo. Si tunapuuza. Na Mungu anachohitaji ni heshima.
na kama usipomheshimu Mungu hakuna chochote anachoweza kukufanyia, kwa sababu utaratibu umewekwa kanisani kwamba unaingiaje kanisani na unatokaje kanisani, lakini litatangazwa hapa, litarudiwa tena, utafanya unayotaka. Shemasi atasema zima simu yako, hautazima simu yako, utaiwasha hapa hapa madhabahuni, utaendelea kuchati, utafanya unayotaka, lakini haiko hivyo na wala ujumbe hauko hivyo. Na sote tunajua ujumbe unataka kitu gani. Bwana abariki sana. Lakini tutayaruka hayo, tutakuja kama tunavyotaka. Torati ama neema, paragrafu ya 63. Anasema sasa tunapaswa kuja kanisani kwa uchaji wa hali ya juu. Tunapaswa kuja kanisani kwa uchaji wa hali. Yaani hata usipobarikiwa mimi nitabarikiwa mwenyewe. Kwa sababu usiku nimekaa nikaomba, jana nimekaa nikaomba ili Mungu leo ibadani anibariki. Kwa hiyo hata asipokubariki mimi atanibariki, kwa sababu nimekuja nikimtarajia. Sasa kama umetoka nyumbani hujaomba, unategemea Mungu akufanyie nini? Unaenda mpaka kwa rais, hauna haja yoyote, lazima ushikwe ufungwe. Wewe unaonekana tu kama kibaka au mwizi, kwa sababu unaonekana ikulu, alafu hauna shida yoyote. Yaani unakuja ibadani hauna chochote uchomwambia Mungu akufanyie. Mapepo yatakushika. Lazima yakushike. Utatoka unaumwa, utatoka ujiwezi, watu walikuja wagonjwa, watatoka wanapona, wewe unatoka unaumwa. Haujaja na mpango wowote ule. Nabii anasema mnapokuja kanisani njoni mmeomba. Kama msipoomba basi msije. Tunapaswa kuja kanisani kwa uchaji wa hali ya juu. Tunapaswa kuingia kanisani kama watakatifu halisi wa Mungu. Tutembee na kuchukua nafasi zetu na kuweka nia zetu juu ya Kristo. Tunapaswa kuacha kila kitu cha ulimwengu namna hiyo. Na ikiwa kweli umezaliwa mara ya pili, hii inaweza kuumiza sasa kidogo, lakini unajua hii ni nyumba ya masaisho. Kama kweli umezaliwa kwa Roho wa Mungu, hapo ndipo moyo wako ulipo kwa vyovyote vile. Bwana bariki sana. Tuje kanisani vizuri. Tuiandae ibada vizuri. Mambo fulani yatatendeka. Na akisha tendeka hapa, hata huko nyumbani yataendelea kutendeka. Bwana bariki sana. Hayatendeki hapa, yatendeki nyumbani, kwa sababu tumevuruga utaratibu. Ikiwa tukirudi kwenye utaratibu unaotakiwa, mambo yote yatakuwa sawa. Bwana bariki sana. Nilikuwa ninayo mengi, lakini Mungu awabariki. Hayo uliyoyasikia yatakufanyia kitu fulani. Mzee karibu.